kama ya leo kuna mambo mawili matatu ambayo nataka tuweze kushare au tuweze kuongea pamoja. Lazima ukamate hii, inaweza kukusaidia sana katika maisha yako, hasa tunapoelekea kwenye tarehe ya 14 ya mwezi wa pili. Kwanza kabisa, hakuna upendo ambao ni upendo rahisi, mtu asikudanganye. Upendo una gharama, upendo una gharama kama unavyojua kwamba. Lakini pia lazima tukumbuke kabisa, Mungu aliposema kwamba anatupenda, kimsingi hakutumia love text kusema kwamba anatupenda, wala hakutuandikia shairi la upendo, hata mara moja, wala pengine hakuishia kutamka maneno ya moyoni kwamba pengine anatupenda kutoka maneno ya mdomoni, bali ilimgharimu kumtuma mwana wake wa pekee ili aje kwetu sisi. Inafika kipindi hata Yakobo ambaye tunamfahamu kwa namna moja nyingine, ilimchukua takribani miaka 14 kuhakikisha kwamba kwa namna moja nyingine anaweza kumpata Raheli. Na tunapoona akatumia gharama nyingine tena zaidi ya miaka 20 kitu anajaribu kumpata yule ambaye alikuwa anampenda japokuwa aliweza kudanganywa. Hii inamaanisha kwamba upendo sio maneno, wala upendo sio text. Huwezi kumtumia mtu message ukasema oh, unajua I love you. Lakini upendo, upendo ni matendo, lakini pia upendo lazima uweze kuwa una uvumilivu aina fulani, lakini pia upendo asilimia kubwa ni lazima uwe una moyo wa kuweza kumsamehe mtu pale ambapo anakuwa ameweza kukosea. Lakini upendo ni lazima tumweze kuaminiana. Haijalishi ndani ya familia au nje ya familia, ni lazima watu muweze kuaminiana. Lakini pia upendo ni tumaini. Pale ambapo unakuwa na tumaini, basi jua kabisa kwamba utaishi maisha yaliyo mema. Ufahamu kabisa hakuna kitu kwamba sijui na kupenda, huo sio upendo hata mara moja. Maana ni upendo ambao hauthibitiki kimaneno. Upendo huwezi kuthibitishwa kwa maneno, bali upendo ni kwa namna ile ambavyo mtu anaweza akajaribu kumpenda mtu kwa kuonyesha maneno. Lakini kwa kwamba tamaa, kuna tamaa ambayo ni matokeo yake ya kukosa upendo. Wengi wana tamaa lakini sio upendo. Mtu anaweza kusema kwamba anakupenda, akimichwa siku atatamani pengine mweze kufanya masuala nzima ya ngono. Lakini pia sio kila penye upendo wa mtu amekupa kitu, huo sio upendo. Kuna mtu anaweza akakupatia kitu akadai kama anakupenda, lakini la hasha. Hebu turudi kwenye upendo wa ule wa agape. Upendo wa kusaidiana, upendo wa kuelewana, ndio upendo ambao hapa tunauzungumzia. Tunapoelekea tarehe 14, hakikisha unakuwa vizuri, unaonyesha upendo wa dhati. Lazima umtizame. Lakini upendo huo uonyeshe tu katika familia yako na pingine hata kwa mke wako au kwa ndugu na jamaa wanaokuzunguka. Bila shaka ukifanya hivyo utakuwa sehemu sahihi.